가
Uwezi sema hapa palikuwa na njia. Hapa uwezi sema, na pia hapa, hii daraja yenye ilikuwa hapa ilienda? Ha? Hii, naona hadi yenye ilikuwa huko chini yenye ilikuwa. Maji imetoka huko kiasi. Mimi hapo mkono wangu ni pano. Sonyo. Haya, ndio tunawasha saa hii. Unajua pale nilifunga nikaona ni kama naenda. Lakini huku watu wengi wameadhiriwa, hata watoto wadogo. Kuna mtoto hapa chini ametolewa kama mwaka mmoja hivi, na kengine hapo kametolewa kama miezi 9 hivi. Sasa tunaomba tu serikali tusaidie vyovyote wawezavyo, kwa kuwa watu juu, familia mingi sana zimeadhiriwa na hii mvua. Kana huku juu maji ilitoka na huku juu kutoka Kijabi. Sasa imebeba watu, familia mingi, mavitu zao, vitanda na nini, kila kitu. Gari zimekwama na huku chini. So watusaidie vyovyote tu wawezavyo, ili tuweze hata sisi kunini kusaidika. Anza, tuna jina bro. Okay, jina yangu ni George. So hii ni kitu yenye hitu. Oh, jina yangu ni George Karoga. Mimi ni mkazi wa hapa Maima, hiyo nimelelewa hapa, nimeenda shule hapa, nimekuwa hapa. So uko na asubuhi leo mapema sana. Kitu saa 9 hapo. Nipo maji ilitoka huko juu. Nikakuja ikaribiki kila kitu. Na hiyo maji ni damu ilipasuka kulingana na venye tunasikia. But pia tulikuwa tumesikia wakazi wa kwetu pia walikuwa wameuoniwa. So ni venye sometime wanaasimu. But swali iko hapa. Serikali ndio wanapeanaga hizo title deed za hii shamba za mto. So tunaomba tu serikali ikataze kupeana hizo title deed. Juu hizo ndio zimewafisha vifo mingi. Juu hata hiyo venye jua ilikuja ukatoka giza, ungeweza kusave mtu. Anapiga tu nduru but huwezi msave juu katikati, juu wewe utakuwa utakufa. Eh? Na serikali sasa hiyo iko imefika. So venye sasa mwangaza ikuja ndivyo tuanza kukuona watu, watoto hivyo, watu wengine walikuwa wanatembea na vitanda juu. Unaona? Mtu mwingine unasikia akisema alikuwa amelala na bwana yake but bwana yake amuoni. So hiyo tu ndio naweza ongea, but serikali tafadhali wajaribu kuangalia wenyewe wamepata hiyo shida. O giza. Okay, hiyo giza hiyo saa 9, unajua sasa mtu alikuwa na katochi kake na kukimbia kimbia kusaidia penye anaweza. Ingawa tu kuweza vizuri sana, jumaji ilikuwa mingi sana. So na sisi hatujui kudhaifu. So tugebebwa, unaona? So ilibidi tu tusaidie penye tunaweza. Unashika mtu mmoja unaweka nje. Wenye kwa katikati unaachilia tu juuwezi saidia. Na unajua watu wa ile side wako wamekuja wakutoka sasa town ya Maima hiyo. But hao watu hapa Githioro walikuwa wameamka. Juu nduru yenye ilipigwa ilisikika na hawa. Unaelewa? Yeah. Hakukuwa mvua. Hiyo maji yote ilikuwa huko juu. Lakini mvua ilikuwa imenyesha hapo masaa mengine hapo kabla. Lakini maji si hapa. Hii ni ya hiyo dam. Yeah. Kwa majina naitwa nickname naitwa MCA. Sema tu majina yako kamili. Francis Ngetha Wayaki. Hiyo twende sasa. Mimi ni mkaji wa hapa. Mimi nimeishi hapa kutoka nizaliwe mpaka saa hizi. Sijaiona Kenya nimeona, lakini nilisikia nduru nikapigiwa na aunti yangu na hapa. Kaniambia maji imekuja, kuna venye tunaweza saidika. Nikamwambia ya, kwani iko shida gani? Ati maji imekuja imebeba kwa mama fulani. So kutoka kidogo hivi kufika, na sababu mimi nakaa hapo karibu na Georges. Georges ni penye tumetoa watu 6. So nilikaamka saa 9 nikabeba watu. Tukachukua, nilikuwa kwa gari ya nini ya polisi. So nimeenda trip 5. Tukabeba watu, saa hizi trip ya mwisho tumebeba watoto 4, mama 2 na mzee 1. Na watu wenye so far wenye tu mimi nimeweka kwa gari na macho yangu bila kuambiwa na mtu, nimebeba watu 19. 19 watoto 7.